Yo, hebu niangalie ni. Utalipa nyumba. We, subscribe hapo chini, share, na muzikose kushare. Kwa sababu nini? Ni Matunda TV. Muzikose kuona 100% Onyi. Huh? Prof. Tup. Angalia Matunda TV. Bro, umenene ule rasta. Ugana shigi hapa hivi. Unajokaja jalipa. Apart from that, kumbukeni,
subscribe hapo chini na Matunda. You share na ufanye kila kitu Matunda TV. Alafu huyu ana madeni mumlipe. Subscribe. Enda kwa notification. Hello regular surrounding category depending that's why because the moment you catch kwa sababu. Eh. Hiyo koti yako mbaya. Ndovu ni gapi? Ndovu ni kuu. Ah, tunashawambia. Alafu tuna operative. Hello regular surrounding category depending that's why because the moment you catch kwa sababu. Thank you. No return. 2022 is a new game. What are you assigning?